Fantastic kabisa, tarehe 10 pale K-Mall, Kangundo Road kule. Tupatane kule kwa event ya watoto. Entrance fee ni kwa full package ni tao moja, alafu shilingi 500 kwa half package. Kuja tujibambe, bouncing castle iko huko, leta watoto wako wote mpaka na wajirani, wachuku filembwe, filembwe keza, walete to have fun, tujibambe. Watoto waenjoy bwana, si wako nyumbani. Unataka wachezeze wavunje TV, wazikae nyumbani, walete kwa hiyo event. Itakuwa pale inaitwa Kids Fun Day. Smart Joker na mchungaji tutakuwa ndani ya nyumba kuhakikisha kwamba furaha ya mtoto imemfikisha vizuri. Niwache, wache niende home. Nasi tuonane. Fantastic. Oops. Oops.